Yo, what's up guys, it's my name Alvin, you can call me Quincy, but I have some issue with President Ruto, Zakayo. Yaki tupandisha high tax, anaspektu ishi aje. Yaki huko kwa kiti, anapata pesa zake mingi, si tuko huko tunang'ang'ana kuwaso. How do you expect us to survive na hii tax ametuwekea? Second of all, anatuambia hapa ati tupande mti. Yeye mwenyewe hatajishughulikia sewage za huku za Nairobi. Mvua ikinyesha sewage zina block. Mvua miti na mvua itaenda naishaje na huku kumejaa line mingi za sewage zimeharibika. Yeye mwenyewe shuliki na kutengeneza sewage line. Yako huko kwa state house anakaa vizuri, yana magari zake anakaa vizuri. Sugu watu wana kageto, wapi, wanateseka, kukinyasha, siweji zinajaa, mtu anakanyaga mafi, mtu anakanyaga mkojo, anakanyaga nini. Yani kwa hata saini wamepandisha 10 shillings, ikuwe more than, ilikuwa nga 65, saini inajua ilikuwa 8, imeenda hadi 80, inole wamepandisha juu wapate pesa. Ikuwa watu wana haso. Wengine wanajaribu kuimba lakini wapi, juu hakuna pesa, hakuna nini. Sasa kitu tupandishia na expect tufanya nini? Ndio huyo amepandisha tax. Sasa hiyo watoto wanarudi chuo. Primary wote wanaenda wanarudi kesho chuo. Sasa wazazi watoto wapi school fees? Wazazi watoto wapi school fees? Yakisema yeye kiambiwa, alikuwa akiambia watu school will not open until further notice. Wazazi wakaenda wakatumia hizo pesa juu walikuwa wanajua ni until further notice. Sasa kaka anawaambia next week Monday, ndio hii Monday inakaribia. Wazazi wana pesa, hawana nini. Wale wenye walivamiwa na maji, hawana kitu. Una expect wanaenda apeleke watoto wa aje. Barabara ndio zimeharibika juu ya mvua, anashughuliki kutengeneza barabara, anashughulika tu na mti. Mti itasaidia na nini? Tuambie ukweli, mti inasaidia nini? Uza kaa, aki walai wewe. Nikipatia kiti aki ya Mungu wewe, sijui utakuwa wapi wewe. Yaani unatutesa hivi. Yaani juu yani juu uliteswa, unataka kutesa sisi wananchi. Yani ukapewa kitu ndio tutengeneze maisha. Unatuambia hapa bottom up kwenda na huko. Unatuambia hapa nini? Unatuambia hapa shit. Unatupea hapa promise za ujinga. Promise yenye utaifulfill. Unatuambia hapa promises but you never fulfill. You are very weak. You are stupid. Yeah, niite mjinga, niite nini, all that kind of shit. Hata ukiniitia makarao, sina shida. You are very stupid, you are weak, you are useless. You are useless to this country. You are useless. Hata tukiona huku, tukiona tunasherehekea kiasi, si ati ni vile tunakuheshimu wewe ni president, lakini you are useless. You are very useless. Si hadi hakuna pesa kupeleka watoto usi, ushapandisha kila kitu. Si hadi uwezi pia mtoto pocket money ya kutosha. Weza nikwambia, weza akae ukiendelea na hiyo ujingo uko nayo kwa hiyo kiti yake ya nani wewe? Ili unitia makaro wanifunge maisha yangu, lakini you are very weak, you are very useless. Ili ungeachia hiyo kiti Raila tusaidie huko Kenya. Wewe hakuna kitu umetusaidia. Hata ukisema umetusaidia, kuna kitu umesaidia. Mti inaweza saidia nini? Isipokuwa kuleta mvua. Itatusaidia nini? Tukikata itatusaidia nini? Itatupia nini? Haina kitu. Hata tuki import huko countries zingine wako na mti. Pia si tu pia wako na mti. Hawataki mti, wanataka resources. Huku unakuja kupandishia ada. Hata hatuwezi kukula, hakuna chakula sapa, hakuna chakula asubuhi, hakuna jioni. Watu wanateseka. Kwanza wewe hujaikuwa life ya ghetto, unasema ati wewe, you are very useless.
Rinite mjinga, rinite niko na ujinga kwa kichwa, lakini macho nikwambie. Rinika na ujinga wangu, lakini acha nikwambie ukweli. You're very useless. You're very weak. You are nothing to this country. You are nothing. Hadi wenye umeaka uko nao hapo kwa kiti, ni ile tu wanakupea heshima juu ni prezo. Kasi yo prezo, you are nothing to this world. You are nothing. Acha nikwambie. Wewe unatakiwa kitu na ujulikana, lakini kusema kweli, in this country you are nothing. You are nothing. Ili ukae huko country nyingine, lakini to this country you are nothing. Hakuna kitu umetusaidia. Hakuna. Kazi yako hapo ni kujiweka na watu wa church ndio uonekane wewe mtu wa Mungu. Very stupid. Hadi Mungu anakuona wewe ni mjinga. Unajiweka je mbele ya Mungu na kuna dhambi. Dhambi wewe. Wewe uko na dhambi sana. Unahitaji uokolewe. Si ati naongea hivi juu ni ukweli. Niko na lakini kusema kweli, wewe unaweza kujiweka vitu wenye ufai. Kwa hiyo madhabahu, ni ya Mungu. Wewe unaenda hapo unajiweka kuonekana ni wa Mungu, lakini hakuna. Mungu hali mwenyewe anaona wewe si wa Mungu. Wewe ni useless. You are very weak. You are disgusting. Hakuna tumetusaidia Kenya. Sawa. Tibu chorea. Hii tabia uko nayo hii unatuweke hapa tax. Hadi madaktari wana strike juu yako. Hata ruwezi tutibu. Tikaenda kutibiwa tupandisha bei. Hadi hakuna wewe. Hiyo ni kwambia. Wewe. Wewe. Ngiti wewe. Wewe. Hata ukinitafuta wapi, hata ukinifunga maishani, sitambui nyefu nyefu. Mbwa kasia, ya very useless, wewe ni takataka. Nasikia? Cho nikwambia tena, wewe ni takataka. Natukwambia tena, na tena. You're very useless, you're very weak. Hili ungeachia Raila hiyo kiti. Kazi yako hapo ni kuiba kura. Kuiba kura. Kuiba kura. Unaiba kura. Unaibia vote zetu. Na ukiiba, hakuna kitu utafanyia Kenya. Hakuna. Sasa vile uliiba hiyo kura ya watu kwa prezo, umetusaidia na nini? Hakuna. Hakuna kitu umetusaidia. Hakuna. Hakuna kitu umetusaidia. Nasikia? Hakuna kitu umetusaidia. Ukiniona hivi, mimi nateseka. Mimi ni mgonjwa. Wewe, hakuna kitu umetusaidia. Wewe, una ka status, unafurahia, unabambika. Huku wa Kenya wazima. Kabu kila mtu anateseka. Kwa sasa hivi wamesikia umepandisha tax, haki ya Mungu anateseka. Unaspekta wa kusurvivaje, unaspekta wa ishi vijaje. Sasa hivi unga niko shwa hawezi, hawezi mwaunga. Hadi watu wa duka hizi, hawezi pata hizo bei ya kutosha kuuza watu vitu za kupika, za supper, lunch, nini. Sasa hivi mkata niko shwa hakuna mtu atakuwa anakula. Juu bei imepanda. Mzee anatafuta pesa, anatafuta rent. Rent ndio imepanda. Hizi kitambo alipe rent ndio amefukuzwa. Ndio ana pesa rent. Ndio hiyo mwanafunzi amefukuzwa. Amefukuzwa juu ya school fees. Ndio mzazi ana pesa ya kulipa school fees. Huyo mtoto labda alikuwa ni bright. Na anaweza saidia familia. Lakini wewe na ujinga yako na kitu umekalia. Unatupanishi hapa tax. Nafikiri tunafurahia. Hata ukisema hapa ati wewe unalipa deni yenye. Hiyo deni ni yako. Wewe ndio unatulekea deni. Useme ati ni Uhuru. Uhuru yeye alifanya kazi yake fit. Wewe ndio unalekea hiyo deni. Wewe ndio ulikuwa unaingia kwa ofisi yake unamwekea deni. Wewe ndio ulikuwa unafanya akawa na deni. Hiyo deni yenye unasema ati ni Uhuru ni yako. Si ya Uhuru. Nasikia. Wewe Zakayo, you are very useless. You are weak. You are disgusting. Wewe ni takataka. Hakuna kitu umetusaidia. Nasikia. Hakuna kitu umetusaidia hii Kenya. Nasikia. Please. Hakuna kitu umetusaidia hii Kenya. Hata ukinishika, sitambui. Bora nakwambia ukweli. You are very useless. Hakuna kitu umetusaidia hii Kenya. Wewe.